So hi guys, it is that season again, festive seasons of course, sherehe nini nini. Wakristo, let us gather here. Todoreke gwire maina. Next year hadweni kwa mea mchugaji ya tuombe tuokoke tena. Okay? This is lime juice. Lime juice. Alafu uneka ndimu ndani na uneka ice cubes. Wakati unasikia oo sijui mumenda hoteli, mumenda mahali unambiwa sijui wameretewa ati agani cocktail, aga henese, aga imechaganyo, aga na what. Isikutishe, uto tunini tu ice cubes na tu dimu tusikutishe my friend. Wewe beba lime juice yako, beba ice cubes, beba tudimu. Wakishaganyiwa na unashaganya yako. Alafu wakishias, unashias. Wakikunywa, unakunywa ni vile mimi sina kare kanini, kare kakitu ka black castro. Okay? Wakisip na wewe unasip. Usitishwe na next year usiende kulilia mchukajo pia pressure. O nilikunywa sijui, ilikuwa inaka, wasikutishe. Alright, so I want to wish you a Merry Christmas and a prosperous 2024. Don't let peer pressure put you down. Jibabe, vitu tusikutishe tishe kidogo aga mocktail, aga cocktail. Wewe beba yako ya lime juice, Wakristo. Wakristo, beba yako wakikunyu unakunyu. Alafu baadaye unawaobea, unawaambia Yesu anakuja very soon, waokoke. Usipeleke bad vibes. Waobe, wabie Yesu wanakuja watubu dhambi zao. Usisahau hapo hapa kuomba.